Bwana ametupa neema ya kusogea mbele zake na kuendelea kufuatilia kile kitu ambacho ametaka kutusemesha mahali hapa, na somo tunalotembea nalo ni kukabiliana na roho za uovu. Kukabiliana na roho za uovu. Na mstari unaotuongoza ni Efeso sura ya 6 ule mstari wa 12, anaposema muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, siku ya mabaya. Lakini unaposoma kwenye ule waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya 5, ule mstari wa 19, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 ule mstari wa 19, maandiko yanasema twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu. Sisi tu wa Mungu. Na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Anataka uelewe hicho kitu, kwamba sisi ni wa Mungu. Sisi ni wa Mungu. Lakini tunaishi wapi? Lakini tuko wapi? Tuko duniani. Lakini dunia iko chini ya mamlaka ya nani? Soma hapo tuliposoma kwenye Biblia. Anasema twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Dunia yote inakaa katika yule mwovu. Maana yake huku duniani mwovu ndiye anayefanya nini? Ndiye anayetawala. Na ndio maana lazima Mungu akupe neema ya kujua namna ya kukabiliana naye. Lazima Mungu akupe neema ya kujua namna ya kushindana naye. Wewe ni wa Mungu sawa, lakini dunia ambayo wewe uko hukaa katika yule mwovu. Na ndio maana Mtume Paulo anapoandika, anaeleza wazi kabisa, anaposema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa kuwa dunia inakaa katika yule mwovu, maana yake pia kuna siku ya nini? Ya uovu. Unaposoma kwenye sura ile ya 5 ule mstari wa 15, unaona anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za nini? Ni za uovu. Dunia inakaa katika yule mwovu. Kwa hiyo zidi kuwa hodari katika Bwana, ili uweze kupambana na nani? Na mwovu. Ili uweze kupambana na mwovu. Anasema uweze kushindana. Maana yake uweze kukabiliana. Lakini anasema usiwe mjinga. Usiwe kama yule asiye na nini? Na hekima. Anasema angalia sana jinsi unavyoenenda, angalia unavyofanya kazi zako, angalia unavyofanya biashara zako, angalia unavyolea watoto wako, Angalia jinsi ambavyo unaenenda kwenye shughuli zako. Anasema usifanye kama watu wasio na hekima.
Usifanye kama watu wasio na hekima. Watu wasio na hekima maana yake ni wale wanaojisahaulisha, wale wanaofikiri hawajui na wanajua. Hivi unafikiri mtu aendi kanisani ajui kwamba anahitaji kwenda kanisani? Anajua. Lakini ameamua kuishi kama mtu asiye na nini? Na hekima. Ameamua tu. Unafikiri mtu ajui kwamba anahitaji maombi? Anajua. Lakini ameamua kuishi kama mtu asiye na hekima. Maandiko yanasema wazi kabisa. Mtume Paulo wakati anaandika, usije kufikiri alikuwa anawaandikia wapagani, alikuwa analiandikia kanisa lililoko Efeso. Anasema, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwenye Kiingereza ametumia neno, amesema these days are evil. Usiishi kama vile uko mbinguni, usiishi kama vile uko paradiso na unajua kabisa unakaa kwenye dunia ya nani? Ya mwovu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa akasema, kwa sababu hiyo msio wajinga. Hakutumia neno zuri sana, lakini kwa sababu ya kitu anachotaka kuonya, akasema kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Maana muda wote tafuta mapenzi ya Mungu. Muda wote tafuta kusudi la Mungu. Muda wote tafuta mpango wa Mungu juu ya afya yako. Mapenzi ya Mungu juu ya watoto wako. Mapenzi ya Mungu juu ya kazi yako. Mapenzi ya Mungu juu ya ofisi yako. Kwa nini? Kwa nini anasema utafute kufahamu mapenzi ya Mungu? Kwa sababu pia kuna mapenzi ya shetani. Kwa nini utafute mpango wa Mungu? Kwa sababu pia kuna mpango wa kuzimu. Ukielewa kitu cha namna hiyo, utamuelewa Mtume Paulo kwa nini anapoandika, wakati mwingine anaandika, anaonya kwa wakati mwingine kwa ukali. Msiwe wajinga. Fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kumbuka nilichokueleza, nilikuambia hivi, uovu ni roho ambayo kazi yake ni kuhakikisha mabaya yanatokea. Ni roho ambayo kazi yake ni kuhakikisha dhambi inakuwa na nguvu. Ndio kazi ya roho ya uovu. Na ndio maana lazima tukabiliane nayo. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, unaona Mungu anamuonya Kain. Mwanzo ile sura ya 4. Mwanzo sura ile ya 4 na ule mstari wa 7. Lakini nitaanzia hapa mwanzoni kwenye mstari wa 3. Biblia inasema hivi, Mwanzo 4 sura ya 3. Maandiko yanasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana. Kumbuka jana nilikueleza, nikakwambia lazima Mungu akupe kipimo. Tunakwenda sawa? Cha kujua hii ghadhabu nilionayo, hii hasira nilionayo inadhaminiwa na nani? Mbona hapa kama nataka kuvuka nini? Kiwango. Nilikueleza unaweza ukakasirika. Lakini kumbuka ibilisi anatafuta nini? Mlango. Na neno la Mungu linasema msimpe ibilisi nini? Nafasi. Ukishajua kuna roho ya uovu inatenda kazi, ukishajua dunia iko kwenye utawala wa yule mwovu,
Ukishajua vitu vya namna hiyo, automatically utaanza kuwa mwangalifu sana. Na ndio maana Mtume Paulo anasema angalieni sana jinsi mnavyofanya nini? Jinsi mnavyoenenda. Utaanza kuwa makini. Hii hasira nilionayo, mbona sasa sio hasira ya kimungu? Mbona sasa sio hasira ya kimungu? Kwa sababu hasira ya kimungu ndani yake ina nini? Ina kiasi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kumbuka, ibilisi anatafuta mlango ambao atautumia kufanya kazi. Mtume Paulo anasema hivi, anasema sisi kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Nilikueleza nikakwambia majeshi ya pepo wabaya ni mamilioni na mamilioni ya mapepo yamesambazwa kila mahali. Kazi yao ni kuachilia roho za uovu, kazi yao ni kudhamini uovu. Kwa hiyo yako kwenye levo ya mtaa, yako kwenye levo ya familia, yako kwenye levo ya ofisi, yako kwenye levo ya kijiji, yako kwenye levo ya kanda, yako kwenye levo yani. Na ndio maana maandiko yakasema tunapambana sisi na falme na mamlaka. Maana yake mifumo ya kipepo, mifumo ya kuzimu iko katika namna ya authority, kutoka kwenye levo ya wakuu wa giza unashuka hivyo hivyo, unaanzia falme na mamlaka, unakuja wakuu wa giza, unakuja majeshi ya pepo wabaya. Kwa haya yanasambazwa kila mahali yaweze kutenda kazi, yaweze kutenda kazi. Kwa hiyo usije ukafikiri kuna mahali wewe ukiwa huku duniani uko salama. Na kila mahali yanatafuta mlango, na kila mahali wanatafuta ni kitu gani watakianzisha, kitu gani watakipromoti, kitu gani watakiwezesha kiharibu, kiue, kiangamize. Kwa hiyo ndio maana unaona sisi watoto wa Mungu tunaonywa tuwe na kiasi kwenye kila tunachokifanya. Tuwe na kiasi kwenye kila tunachokifanya, tuwe na kiasi. Na ndio maana unaona sisi watoto wa Mungu tunaonywa tusimpe ibilisi nafasi. Anaposema usimpe, manake yuko hapo around. Anatafuta nini? Anatafuta nafasi. Yuko hapo around, anatafuta nafasi. Kwa hiyo mchana na usiku kuna namna zile roho za giza zinatafuta ni wapi zitadhamini ubaya, ni wapi zitadhamini kitu cha uovu. Kwa hiyo ukishaelewa kitu cha namna hii, kwenye vitu unavyovifanya unaanza kuwa mwangalifu. Na utaelewa sasa anaposema angalieni sana jinsi mnavyoenenda, sio kama watu wasio na nini na hekima, bali kama watu wenye hekima. Kwa hiyo unaanza kuwa mwangalifu. Kuna mlango ibilisi anataka kwenye huu mchezo wa hao watoto. Watoto wanacheza, lakini ibilisi naye anatafuta nini? Mlango hapo hapo. Ibilisi naye anatafuta mlango hapo hapo. Unasikia watoto walikuwa wanacheza, mmoja akasukuma mwenzake. Hiyo ni taarifa nyingine. Hiyo ni taarifa nyingine. Yule aliyesukumwa alidondokea kwenye moto, alidondokea kwenye maji. Tayari watu mnaenda kukaa hospitali miezi 6. Nini kimetokea? Kuna roho ya uovu ilikuwa inatafuta wapi ifanye kazi. Kuna roho ya uovu ilikuwa inatafuta wapi ifanye kazi. Mtu amepata hasira, akamjibu vibaya bosi wake. Alipomjibu vibaya bosi wake kamfukuza kazi siku hiyo. Tayari huyu mtu anaenda kuanza kutaabika uko barabarani. Na kwa sababu hiyo mlango mwingine unafunguliwa ambao ulikuwa sio lazima. Kwa nini alimjibu vibaya bosi wake? Kwa nini alimtukana bosi wake? Kuna roho ya uovu ilikuwa inatafuta nafasi. Si umjibu, si umtukane, kwani yeye ni nani? Kwa hiyo unaweza ukaona hayo mazingira. Kwa nini Biblia inatuambia msimpe ibilisi nafasi? Kwa nini Biblia inatuambia msimpe ibilisi nafasi? Wakati Mungu
anapokea sadaka. Amepokea sadaka ya Abel. Alipopokea ile sadaka, ilikuwa ni sadaka bora, ilikuwa ni sadaka nzuri. Maandiko yanasema hivi, hakuishia tu kuitakabali ile sadaka, lakini akamtakabali na Abili mwenyewe na sadaka yake. Na Kaini aliona kwamba ndugu yake sadaka yake imepokelewa, lakini Mungu pia amempa kibali. Tunaenda sawa? Kilichofuata ni nini? Hasira. Kilichofuata ni nini? Wivu. Halo, hakuna asiye na wivu, ila wivu wako unakupeleka wapi? Maana kuna wivu wa mambo mema. Aisee, na mimi ningeweza kufanya kama fulani. Bwana asifiwe. Ningeweza kufanya biashara kama ya fulani, ningeweza kufanya jambo la baraka kama la fulani. Hakuna ambaye Mungu hajamwekea wivu ndani. Kila mtu ana wivu, kwa sababu wote tumeumbwa na Mungu, na Mungu mwenyewe amesema yeye ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Sasa sisi watoto wake tunashindaje kuwa na wivu? Kwa kuwa yeye ni mwenye wivu na sisi tuna wivu. Lakini angalia wivu ulionao ni wivu wa aina gani? Unapoanza kuona una wivu kiasi cha kutenda dhambi, una wivu kiasi cha kuleta uharibifu, maana yake wivu wako haudhaminiwi na madhabahu ya mbinguni. Wivu wako unadhaminiwa na roho ya uovu. Maana wivu wako unadhaminiwa na roho ya uovu. Lazima upambane kuhakikisha hiyo roho haipati nafasi. Lazima upambane kuhakikisha hiyo roho haipati nafasi. Sasa Mungu anazungumza na Kaini. Maandiko anasema kwenye ule mstari wa 5, anasema hivi, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Maana yake hakumkubali wala sadaka yake hakuikubali. Kaini akaghadhabika sana. Ukiona Biblia inasema akaghadhabika sana, maana yake alikasirika. Kuna watu wakikasirika mpaka anatetemeka, si unajua? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wakikasirika mpaka analia. Sasa Biblia inaposema Kaini akakasirika sana, akaghadhabika sana, unajua yeye alikasirika mpaka uso wake ukafanya nini? Ukakunjamana, kawa na ndita. Sasa amekasirika kwa sababu Mungu hajamkubali. Amekasirika kwa sababu Mungu hajamtakabali. Amekasirika kwa sababu Mungu hajapokea sadaka yake. Lakini kuna ndugu yake hapa pembeni, anaona ana raha, ana nuru, mambo yake ni mazuri, kibali chake kwa Bwana ni kikubwa. Anaona mwenzake, mbona baraka zote zinaenda kwa huyu? Ina maana huyu sasa ataanza kufanya vizuri kuliko mimi. Ina maana sasa huyu mambo yake yataenda vizuri kuliko ya kwangu. Akaghadhabika, akakasirika, akakunjamana uso. Mungu akaona kabisa huku anakoelekea huyu sio sawa. Alafu ghafla Mungu anapotazama akaona roho za uovu zote zinamfuatilia. Roho za uovu zote zinamfuatilia. Mungu akasema no, lazima nimpe onyo, lazima nimpe angalizo. Hii hasira yake inakoelekea inaenda kudhaminiwa na nguvu nyingine. Ghadhabu yake inakoelekea inaenda kudhaminiwa na nguvu nyingine. Kwa unaona maandiko yakisema Bwana akamwambia Kaini. Akamwambia Kaini. Sasa angalia, mimi kitu huwa kinanishangaza sana. Kama sadaka yako haijapokelewa, Bwana asifiwe, kama haujapata kibali, sikatafute sadaka nyingine. Halo, jina la Yesu libarikiwe sana. Kama leo hujakubalika ofisini, sifuatilia kwa nini hujakubalika. Kwa nini uanze kutengeneza ubaya kwa yule aliyekubalika?
Kama biashara yako haijapata kibali kwa wateja, kwa nini umkasirikia aliyepata kibali kwa wateja? Kwa nini usirudi kwenye madhabahu ya Mungu na kumwambia Mungu, leo nimekosea, ninaomba unisaidie nifanye vizuri kesho? Lakini nataka nikuhakikishie, kuna kiwango cha wivu ukishakiruhusu kikavuka mpaka, kuna kiwango cha hasira ukishakiruhusu kikavuka mpaka, na roho za uovu zikaingia, zikazamini hilo pambano, zikazamini huo ubaya wako ambao umetokea baada ya wewe kukasirika. Ukishafika kwenye level fulani, nataka nikuhakikishie, inakuwa ngumu sana hata kufikiria kwamba ninaweza nikarudi mbele za nani? Mbele za Mungu. Unaanza kufikiri kufanya ubaya ni halali yako. Mungu akamtazama Kaini, akasema huyu ameghadhibika, amekasirika, amepata wivu kiasi ambacho kama asipokuwa mwangalifu, kuna roho za uovu zinamtafuta. Na ndio maana unaona maandiko yakisema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Ninaona hasira ambayo siielewi ndani yako. Uso wako umekunjamana. Kwa nini? Mbona bado una nafasi? Hebu fikiria, ni kweli sadaka haijapokelewa, ni kweli sijapata kibali, lakini bado Mungu anazungumza na mimi. Halo? Ni kweli wateja hawajaja kununua kwangu, ni kweli jina langu sio lililotajwa, lakini bado damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili yangu, lakini bado naweza nikaenda kwenye madhabahu ya Mungu, lakini bado Mungu anaweza akanifanyia mara ya pili. Na kuombea neema ya kutafuta uso wa Mungu na sio kumpa ibilisi nafasi, katika jina la Yesu. Hiyo neema ya kurudi kwa Mungu iwe juu yako na sio kumpa shetani nafasi. Kwanza muangalie, hana uwezo kama wako. Kwanza muangalie, hivi unajua hawezi kabisa kufanya kama wewe? Huyu lazima ameloga. Nani kakwambia ameloga? Huyu lazima kuna namna fulani amekaa na mabosi. Amefanya vema akapata kibali. Amefanya vema akapata kibali. Mungu alipoona kabisa huyu sasa anakoelekea ni kufungua mlango kwa roho za uovu, akamwai. Akamwambia, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako unakunjamana? Swali la pili, kama ukitenda vyema hutopata kibali. Maanake Mungu anamwambia, mbona bado una nafasi ya pili? Kama ukitenda vyema, maanake bado una nafasi ya kufanya tena, bado una nafasi ya kuomba tena, bado una nafasi ya kumlilia Mungu tena, bado una nafasi. Maadamu uko hai, maadamu haujafa, iko nafasi ya pili kwenye maisha yako. Maadamu bado unaishi, iko neema bado kwenye maisha yako. Haijalishi sauti ambazo shetani amekusemesha, haijalishi ugumu ambao umeonekana, maadamu upo, unatembea, una uhai, maadamu unaishi, bado Bwana ana nafasi na maisha yako. Ndio kitu Mungu alichomwambia Kaini. Alimwambia, kama ukitenda mema hutopata kibali. Kwa nini unahangaika kuangalia yaliyopita? Kwa nini hauangalii neema ambayo bado iko mbele yako? Kwa nini bado una hasira na mambo mabaya yaliyotokea? Kwa nini uangalii mambo mazuri ambayo Mungu anataka kuyafanya mbele yako? Kwa nini bado una muda wa kutosha wa kutafakari namna ulivyopoteza? Kwa nini hautafakari namna Mungu anavyoweza akakurudishia tena? Na ndio maana unaona maandiko akisema, msiyatafakari mambo ya kwanza, maana hayo yamekwisha kuwa. Yatafakari mambo mapya, maana Mungu ni Mungu wa mambo mapya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akaendelea kuzungumza naye, akamwambia, usipotenda vyema
Dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani. Natamani uelewe hizo sentensi Mungu alizozungumza naye. Ukiendelea na hali hii, ukiendelea na wivu huu, ukiendelea na hasira hii, ukiendelea na mawazo haya, dhambi iko inakuotea, manake inakuinda. Inakuinda. Alimwambia dhambi iko inakuotea mlangoni. Unaelewa mlangoni ni wapi? Manake iko karibu na wewe mno, ni wewe kufungua tu mlango. Kwa hiyo Mungu alimwambia iko mlangoni inakuotea, nayo inakutamani wewe. Roho ya uovu inakutamani masaa 24. Kwanza zile roho za uovu zinashangaa sana. Kwani wewe ufanyi ubaya? Zinakushangaa. Kwani huyu afanyi ubaya? Kwani huyu mabaya hayampati? Kwa nini huyu uharibifu haumpati? Kwa hiyo roho za uovu zimekaaga hivi. Nimekwambia ni majeshi ya pepo wabaya. Yanatafuta nafasi, yanatafuta blango. Ni saa ngapi? Ni saa ngapi? Ni dakika ipi? Kwa hiyo Mungu alitumia neno zuri sana. Alisema dhambi inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Walakini yakupasa uishinde. Sasa angalia, unashindaje dhambi? Unashindaje roho ya uovu? Na ndio maana jana nikakufundisha kwamba lazima ujifunze kuwa na kipimo. Kama unaona Mungu mwenyewe anaamua kushuka na kuzungumza na Kaini, hiyo ghadhabu ulionayo, hiyo hasira ulionayo mpaka uso unakunjamana, ni mlango kwa roho za uovu. Ni mlango kwa roho za uovu. Funga huo mlango. Mungu mwenyewe anashuka, yani Mungu mwenyewe anashuka kuzungumza. Mungu mwenyewe anashuka kuzungumza. Maana yake, na alimwambia vizuri, dhambi iko mlangoni inakuotea. Kuotea, unaelewa maana yake? Inakuvizia. Inakuvizia. Kwa kuna namna tu ukijisahau. Umeshaisikia mtu anasema, umeshaisikia mtu akiomba msamaha? Huwa anaombaje? Naomba tu unisamehe, shetani alifanya nini? Alinipitia. Unaelewa maana hiyo sentensi, alinipitia? Maana hana lugha nzuri ya kuelezea nini kilimpata. Hana lugha nzuri ya kuelezea nini kilimpata. Kwa hiyo Kiswahili kinachobaki ni shetani alifanya nini? Alinipitia. Maanake kuna namna akili zangu zilikuwa zina matunda. Kuna namna nikajikuta nimekamatwa mahali ambapo siwezi kujinasua. Kuna namna nikajikuta niko kwenye mfumo mwingine. Lakini kwa nini ulifika hapo? Ni kwa sababu Ibilisi alipata nafasi. Bwana Yesu na akakuokoe katika jina la Yesu. Kwa hiyo chochote utakachokiona, Mungu akupe neema ya kukitathmini. Kaini hakuelewa kitu Mungu alichokuwa anamsemesha. Alienda akamwaga damu ya ndugu yake. Laiti kama angelielewa ile sauti iliyokuwa inamsemesha. Laiti kama angalijua kile kitu Mungu alichokuwa anamsemesha, asingemwaga damu ya ndugu yake. Na shetani alichokuwa anakitafuta tu ni kuharibu maisha ya Kaini, kuharibu kizazi cha Kaini. Kwa sababu wale wanaofuatilia maandiko wanajua alipomwaga damu ya ndugu yake na maisha yake yaliharibika. Na maisha yake hakuishia tu kuharibika, lakini pia alifutwa. Wale wanaofuatilia maandiko wanajua baada ya kutenda dhambi, laana ilikuja kwenye maisha yake. Laana ilipokuja kwenye maisha yake, laana haikumzuia yeye kuwa na familia. Alikuwa na familia. Na alikuwa na familia ya watu hodari. Biblia inasema walikuwa ni wafua chuma. Walikuwa ni familia ya watu wenye nguvu, lakini ambao wanaoperate chini ya nini? Ya laana. Na baadaye ukija kufuatilia kwenye maandiko unagundua kile kizazi kizima cha Kaini kilikuja kikafanya nini? Kikafutwa.
Alafu Mungu akaenda akampa tena Adamu mtoto anaitwa Seti. Alafu Biblia anasema hapo ndipo watu walipoanza tena kuliitia jina la nani? La Bwana. Manake kipindi chote cha Kaini na vizazi vyake vilivyotokea kulikuwa giza. Kwa shetani sio kwamba alikuwa anamtafuta Kaini peke yake, lakini alikuwa anatafuta watu wasimche Mungu, watu wasimwabudu Mungu, kwa sababu alijua kabisa nikimweza Kaini. Kwa hiyo unapokuwa na hasira, unapokuwa na ghadhabu, wewe unaweza ukafikiri ni kitu cha saa hiyo. Kumbe Ibilisi amesha plani miezi 6 inayokuja, amesha plani mwaka mzima unaokuja. Yaani hasira yako ya siku moja namna itakavyobadilisha mfumo wa maisha ya familia. Ghadhabu yako ya siku moja namna itakavyobadilisha mfumo wa kiuchumi kwenye maisha yako kwa miaka 3. Maamuzi yako ya siku moja namna yatakavyobadilisha system nzima ya operation zako za kibiashara kwa muda hata wa miaka 5. Kwa hiyo Ibilisi anapofanya jambo lake hafanyi tu kwa ajili ya leo, hafanyi tu kwa ajili ya kitu ambacho no, anatafuta vizazi, anatafuta wapi utaelekea. Bwana akupe neema ya kuokoka katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba unyanyue mkono wako kwa Bwana. Sema, kwa damu ya Yesu, asubuhi ya leo ninafunga milango yote ambayo yamkini imepata nafasi kwenye maisha yangu kwa sababu yoyote ile. Kila mlango uliopata nafasi kutoka madhabahu za adui ninaufunga sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile dhambi inayonitafuta, inayoniotea, ile dhambi inayotafuta kuharibu familia yangu, kuharibu biashara yangu, kuharibu kazi yangu, ile roho ya uovu inayotafuta kuondoa kile Bwana alichonipa, katika jina la Yesu leo nabatilisha, leo ninaangusha kwa moto na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uovu, achia maisha yangu, achia kibali changu, achia maisha yangu, achia kibali changu, achia jina langu, achia kesho yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Baba, ninaachilia moto na damu ya msalaba, ninaachilia moto na damu ya msalaba. Dhambi ya aina yoyote inayomwotea binti huyu isimshinde kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Dhambi ya aina yoyote, uovu wa aina yoyote unaomwotea mama huyu, katika jina la Yesu ninafunga hiyo milango. Uovu wowote unaomwotea baba huyu, kila aina ya mitego iliyotegwa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kumuingiza kwenye fedhea, kumuingiza kwenye mateso, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaangusha huo uovu, ninaangusha huo ubaya, hauna mamlaka. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu juu ya kijana huyu. Hiyo damu ya Yesu imtetee, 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 imtetee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafunga hiyo milango ya uharibifu, hiyo milango ya mabaya, nafunga hiyo milango ya uovu katika jina la Yesu. Haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi. Damu yako Bwana Yesu ikanene mema kwa ajili yake. Damu yako Bwana Yesu